tunapea freedom. Yeah. Na kuuliza hawa watu maswali. Ita VIRDO ilianza lini? VIRDO inafanyanga nini? Na bila wamesaidika na VIRDO entertainment. Wapi makofi ya Pinchez? Pigia ni Pinchez kwa mungu. Pigia kwa mungu. Hapa mbiko na madansa wa VIRDO entertainment. So, ngetaka tuanzie na jina kafu kenye unafanya VIRDO entertainment. Sawa, tuanzie hapa hivi. Kenyeze. Mimi ni PAG Kitengela Church, also from media. Mimi ni dancer tu. VIRDO kitambo kwa na MC Pinchez ni quit. Tuende kwa hiyo mambo ni kwa hapa hivi, eh? Tuende. Yaji. Toa. So ni PAG Kitengela. Yeah. Ni DJ hapa kwa. Ya ya. Tuende hapa hivi sasa. Eh. Ili kwa ya mkila, DJ, MC, Hype Man, nizo zote. Zote? Yeah. Kuna kitu mita Hype Man, si wengi wanajua Hype Man ni nini, ya kutu waleze Hype Man na ufanya nini? Hype Man, Hype Man ni control crowd, yeah. Na nisa swag. Kapisa? Yeah. Tuwane kuhuyu, huyu kanya liyapua kujibia nguo. Tuwane juna? Nani ya zeni? Amkubie. Yeah, I'm going to give the baddest 254-416. Yeah. Me DJ, yeah. Me dancer, me as like a keyboard, as like a drum set. Hey, we're going to be from VIRDO, me dancer. Na mlijua aje mnaweza kudance, mnaweza patana kama vijana. Sasa msema challenge moja au kubwa ilikuwa fanya wangefanya zido, lakini saa tumetaka kujua vile saa hiyo ilikuwa kwa challenge. Alafu saa mlifanyaje mkapata hiyo challenge kwa zaina na mmegrow, mmepata mpaka dhabu ya kutrainia. So nitaka kuuliza mlianzia training yenu hapo ndio ilianzia wapi? Zido ya kwanza tulianzia kwanza bado ili tulipatikana reli huko chini tena deliver. Huko ndio place ya kwanza baada ile ya training. So tukaenda hivyo hivyo. Ma challenges zikakuwa post jua pia ambapo zilipigia zito kwa jua. Bumbi mamawe mnaumia mguu, viatu zinaharibika hadi. Hadi ni passion tu kujituma. Hadi ukiona tuko hapa hivi ni kujituma tu. Bade na safari. Alafu kwa kagodi mbele na display. Alafu sasa sako zbina wanajua tenyua tena kama studio because najua si rahisi wazazi kukubali mtoto wake aende acheze aende afanye vitu zingine apart from kusoma. Sasa hiyo challenge ya wazazi because najua lazima hapo kwa wazazi kuna ka challenge. Mliweza kupigana aje na hiyo challenge? Mimi nikianza kudance mkono wako na mbaya. Mkuru uka mita. Sasa, lenye la sandi, tuisiwa uko mbele. Sebo tunoka, kakubali, kakubali, kakubali. Sasa, lafu, mishu, kia takakuliza.
kutoka mwanzie VIRDO Entertainment, ni progress gani mnaona imeendelea kutoka kwa VIRDO Entertainment, kutoka penye mlitoka mpaka sasa hivi penye mmefika? Ni God manze, ni God manze. So nasema sasa hivi kila kitu ina fit na kitu kile nasema ni God manze. Ndio. Ni God manze. Sasa alafu mimi kitu ningetaka kuuliza. Sasa hivi venye mko in VIRDO, what do you see 5 years hapa kwa VIRDO? Unaona nini tutakwenda hapa in VIRDO? 5 years to come. Sasa acha. Nina landisha chopa hapa juu. Patie huyo. Sikia kitu cha God, acha tupeleke. So VIRDO tunafanya vitu mingi. Ka mneza excuse tu hivi kiasi kamera yoni. Yoni siya lazima niseme. Tunafanya dancing, DJing, MC, modeling, spoken word, soccer, acrobat, kuimba, as in singing, acting, comedy, and many more. Hizo many more. Eating. Yes, eating. Gana, lazima tujenge. Saa VIRDO pia unatupata Facebook, unatupata YouTube, TikTok, hizo zote. VIRDO. Na VIRDO, msubscribe, mlike. Na VIRDO, mneza booking. Una book for brand marketing, video coverage ama photography service, graphic designs, event planning, yani plan masters for event and management, madansa, madinje na MC na many more. So, msikatukapo, wapata social media zote ni? Zote ni VIRDO Entertainment. VIRDO Entertainment? Yeah. Sawa, shukra, shukra. Wow. Thanks for your time, manze. Tuwaita tena, kama ni asanti. Kwa asanti mesikia tuzote VIRDO Entertainment inafanya. So kwa huko hapo ipo huko, uko na talent, ama ni mzazi na nangalia mtoto wake. Si lazima tu kuona na mtoto wako ako na talent. Kuna mtoto wako anaweza imba, awepo, hiyo ni talent already. Alafu VIRDO, tumesikia kuna talent, inakuza hapa hivi ya kukula. VIRDO kila mtoto wako hapo ipo anakula VIRDO, uone na mleta hapa hivi, seti. Seti hiyo. Hiyo ni talent tunakuja kukuza mbaya, lakini sasa tunakuja tunamfunza jinsi ya kula, na baadaye tunamfunza VIRDO kupika hiyo chakula na kula. So wewe mtoto wako akiwa hapo usikubali akae nyumbani, because hapo ni VIRDO Entertainment. Tunasaidia watoto, unapata ulipo mtoto wako yake always time huko hivyo akunywa mihadarati ya kwa bad companies. Hapo ni VIRDO Entertainment, kuna platform mtoto wako anaweza kama kae. Alafu VIRDO hapa hivyo tunafunzwa God, unapenda kozi. Sina tuko located hapa hivi PAG. Kama mwana hapa hivi kwa ibana yetu hapa hivi tuko located PAG. Sa hapa hivi PAG, sisa tutubikuja tunafunzwa tu talanta. VIRDO tunafunzwa mambo za God. So haina haja kutuwa hapa kaya hapa mbomo. Hakuna kitu wanafanya. Kama unapata kutuwa hapa na wetutai kwa TV. Mbosu wengine kwa simu kozi. Haina haja kutuwa hapa apoteze masaa. So wewe mlete tu hapa hivi VIRDO Entertainment. Alafu kwa sasa hivi VIRDO Entertainment kwenye ni bure. So kipita hiyo opportunity. Kwa sikame ni hawe sema, 5 years to come, VIRDO Entertainment itakuwa far. So wewe tatu mtoto wako, kako na talent, talent yake itaweza kukuzwa, VIRDO itaweza kutengeneza maadili, kila kitu kwa hapa VIRDO Entertainment. So mimi ningeweza kukaribisha my papa back, atuelezee more and more about VIRDO Entertainment. Welcome papa.